Ommy Dimpoz, muujiza unaoishi kwenye bongo flavor. Jina langu naitwa Dennis Nono. Maisha ya Omari Faraji Nyembo maarufu kama Ommy Dimpoz ni aina ya maisha ambayo yamejaa mafunzo mengi sana ya kimaisha, kuanzia mambo ya kutia moyo mpaka masuala ya kukufanya uitafakari kesho yako kwa jicho lingine. Mzee Faraji Kabale Nyembo, ambaye ndiye baba yake Ommy Dimpoz, kwa asili ni Mkongomani, yani Mluba, ambaye baba zake walihamia maeneo ya Mwanga mkoani Kigoma kwenye miaka ya 70. Kwa asili yao kabisa ni Wakongomani wanatokea maeneo ya Lubumbashi. Huyo baba yake hapo Kigoma aliajiriwa kama dereva serikalini kwenye shirika la usagaji nafaka la National Mining Corporation. Hapo Kigoma mzee Nyembo alikuwa na mke na familia. Kuna kipindi mzee Nyembo alihamishwa kituo cha kazi na kupelekwa mkoani Tabora, na familia akaiacha Kigoma. Akiwa huko Tabora akawa amepanga nyumba ambayo inamilikiwa na shangazi yake mama wa Ommy Dimpoz. Huyu shangazi alikuwa amemchukua mama Dimpoz kipindi hicho akiwa msichana mdogo, na akawa anaishi naye hapo nyumbani kwake ambapo pia mzee Nyembo alikuwa amepanga. Na kwa namna hiyo ndio ambavyo mzee Nyembo na mama Dimpoz wakakutana. Wakaanza mahusiano, hatimaye Omari kuzaliwa mwaka 1987. Lakini kutokana na shughuli za mzee Nyembo kuendesha malori, alikuwa hatulii sehemu moja. Na kipindi Dimpoz bado mchanga, shirika la NMC likafa na kupelekea mzee Nyembo aombe kazi kwenye shirika la uchukuzi la mkoa wa Rukwa. Na akapata kazi huko, na hivyo akahama kutoka Tabora kuelekea Sumbawanga. Na huo ndo ukawa mwanzo wa mzee Nyembo kukata mawasiliano na mama wa Ommy Dimpoz. Kwa hiyo Dimpoz akalelewa na mama yake pekee pasipo kumfahamu baba yake. Mwenyewe anakumbuka kwamba katika maisha yake yote ya utoto anakumbuka kuwahi kumwona baba yake si zaidi ya mara tatu pekee. Akiwa mwanafunzi wa darasa la tatu, Dimpoz alipata mtihani mkubwa wa maisha yake. Mama yake mzazi, ambaye ndiye aliyekuwa kila kitu kwenye maisha yake, akafariki dunia. Kitu ambacho kiliongeza machungu kwa Ommy Dimpoz kwenye msiba huu ni kitendo cha baba yake kutokuja kumzika mama yake licha ya kupewa taarifa. Lakini pia baba yake hata siku zilizofuata kwa miezi kadhaa mbele baada ya msiba hakuonekana hata kufika kwa ajili ya kuhani msiba wa mzazi mwenzake. Dimpoz mwenyewe anaamini kwamba baba yake hakufika kumzika mama yake wala kufika kuhani msiba, sababu aliogopa kama angefika basi angekabidhiwa mtoto, yani Ommy Dimpoz, aende akamlee kwa kuwa mama yake sasa amefariki. Dimpoz anaamini kwamba baba yake alifanya kitendo hicho cha kinyama cha kutohani msiba wa mama yake ili kukwepa jukumu la kumlea. Kwa kiasi kikubwa hiki ndicho kitu ambacho kimefanya Dimpoz asiwe na maelewano na baba yake mpaka leo hii. Baada ya mama yake kufariki, Dimpoz akaishi maisha ya kutangatanga sana, kwa kuishi kwa ndugu wengi tofauti tofauti kwenye utoto wake. Kwenye huku kutangatanga ndiko kukamleta Dar es Salaam, ambapo alikuja kuishi maeneo ya Sinza kwa mama yake mdogo. Akiwa hapo Sinza, ambapo muda huo tayari alikuwa anasoma elimu ya sekondari, ndipo akaanza kupenda kuwa msanii wa muziki na kuanza kuifukuzia ndoto yake. Kama ilivyo kawaida ya wanamuziki wote, Dimpoz japokuwa alikuwa ni mwanafunzi wa sekondari, akaanza kuzunguka kwenye mastudio mbalimbali ili kutafuta connection ya muziki. Kwenye huku kuzunguka kwake kukamsaidia kujenga urafiki mkubwa na jamaa anaitwa Sendo, ambaye alikuwa ni mdogo wake wa mmiliki wa studio ya Say Records, ambayo ilikuwa Kinondoni kipindi kile na ilikuwa maarufu sana. Kwa hiyo Dimpoz akawa anatumia muda mwingi sana kushinda hapo Kinondoni kwenye studio za Say Records. Kipindi hicho Dimpoz jina lake la kisanii alikuwa anajiita Ommy Lavis. Kwenye kipindi hiki wanamuziki wakubwa hapa mjini walikuwa kina TID, Mr. Blue na Kuchila. Na kipindi hicho TID ndio alikuwa na bendi yake ya Top Band, ambayo ilikuwa inatikisa jiji.
Sasa moja ya mameneja wa bendi hii alikuwa anaitwa Fatma, ambaye alikuwa ni mtoto wa dada yake na TID. Huyo Fatma alikuwa washikaji sana na producer Say, miliki wa Say Records. Ndio kuna siku sasa Fatma akamwambia Say kwamba bendi yao wanatafuta waimbaji wa kufanya back vocals. Sasa kwa kuwa Ommy Dimpoz alikuwa anashinda sana hapo studio kwao, ikabidi Say amuunganishe Ommy kwa Fatma. Ommy akapewa appointment ya siku ya kwenda kufanya interview mazoezini kwa top band. Na siku alipoenda ndio kwa mara ya kwanza Ommy akakutana na TID. Akaimba nyimbo kadhaa na TID akamkubali. Ila akamwambia abadilishe jina la kisanii. Akamwambia jina la Ommy Lavis limekaa kidada sana. Na hapo hapo TID akampa Ommy jina la kisanii, akamwambia ajiite Ommy Dimpoz sababu linakisi muonekano wake wa Dimpoz mashavuni, na pia ni rahisi mtu kulishika kichwani na kulikumbuka, na jina la swaga flani hivi. Kwa namna hiyo Dimpoz akaanza kazi ya kuwa mwimbaji wa bendi ya TID akitumia jina jipya la kisanii la Ommy Dimpoz. Kupitia kazi yake hii ya kuimba kwenye bendi, Dimpoz akatengeneza connection nyingi sana na watu muhimu kwenye industry ya mziki. Akakutana na watu kama akina Alikiba, kipindi hicho tayari Kiba akiwa ni msanii mkubwa. Pia akajuana na watu kama akina Diamond, ambaye kipindi hicho akiwa bado hajatoka. Na huyu Diamond ndiye aliyekuwa moja ya watu ambao walimshawishi sana Dimpoz atoke kwenye bendi na kuimba mziki kama solo artist. Kipindi hicho wote wawili, Diamond na Dimpoz, walikuwa hawajatoka na hawajulikani. Lakini Diamond alipoachia wimbo wake wa kwanza Wakamwambie na kuwa hit kubwa, ndipo Dimpoz naye akapata confidence ya kutoka kwenye bendi na kuwa mwanamuziki wa kujitegemea. Dimpoz aliporekodi nyimbo yake ya Nai Nai na kumsikilizisha Diamond, Diamond akamwambia kwamba nyimbo hiyo ni kubwa sana na itafika mbali, ila asifanye makosa ya kuitoa bila video. Kipindi hicho Diamond tayari ameshatoka na Kamwambie, kwa hiyo anajua mikakati ya mziki. Akamweleza Dimpoz nyimbo hiyo akiitoa na video mara moja inakuwa hit. Lakini kwa kipindi hicho Dimpoz alikuwa anaishi kwa kuungaunga tu, sababu hata kwenye bendi hawakuwa akilipwa hela ya maana. Bahati nzuri kipindi hicho Dimpoz alikuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi na msichana anaitwa Sara, ambaye kwao walikuwa wanajiweza sana kifedha. Dimpoz akamwomba huyu mpenzi wake amsaidie kugharamia kushuti video ya wimbo huo. Ndio Sara akamlipia Dimpoz gharama zote za kushuti video ya Nai Nai kwa Adam Juma. Na baada ya hapo Dimpoz akawa anadondosha hit juu ya hit, mpaka kumfanya kuwa mmoja wasanii bora kizazi kipya kuwahi kutokea kwenye industry ya Bongo Flava nchini Tanzania. Lakini mafanikio haya ya Dimpoz yalikuja kupata mtihani mkubwa mwingine mwaka 2018. Kwa wiki kadhaa Dimpoz alikuwa akisumbuliwa na koo, hali ambayo ilikuwa inamfanya akila chakula atapike na muda mwingine anashindwa kumeza chakula. Dimpoz akaenda hospitali ya Aga Khan, akafanyiwa vipimo vya CT scan, lakini akapewa majibu na madaktari kwamba ana saratani ya koo. Hii taarifa ilimshitua sana Dimpoz na ikabidi awashirikishe madaktari toka hospitali nyingine. Madaktari hao wengine wakamtia moyo kwamba haiwezekani kuconfirm moja kwa moja kwamba mtu ana saratani ya koo kwa kupima CT scan pekee. Wakamweleza kwamba anahitaji kufanya vipimo vingine zaidi ili kuwa na uhakika 100%. Kipindi anasubiria kufanya vipimo vingine ili ajue ana matatizo gani, ndio ikaja harusi ya Alikiba. Wakiwa pale kwenye harusi, muda wa chakula, Dimpoz alikuwa anakula chapati, chai na mchuzi. Ghafla kipande cha chapati alichoweka mdomoni kikambana kwenye koo na hali yake ikawa mbaya sana. Gavana Joe wa Mombasa alikuwepo, na ndipo akina Alikiba wakamweleza kuhusu tatizo hilo la Dimpoz kushindwa kumeza chakula na mara nyingi chakula kumkaba kooni, tatizo ambalo limemwandama kwa wiki kadhaa sasa. Ikabidi Gavana Joe amchukue Dimpoz na kwenda naye Mombasa ili akatazamwe na madaktari wake. Akiwa kule Mombasa nako ndani ya siku mbili tu baada ya kufika, Dimpoz siku hiyo pia akiwa anakula akakabwa tena na kipande cha embe, na hali yake ikawa mbaya sana, akakimbizwa hospitali. Madaktari wakampima vipimo vyote vikubwa, lakini bado hawakuwa na uhakika kama ni saratani ama la.
Kitu pekee ambacho alihisi wakamweleza kwamba wanaona dalili ya kwamba Dimpoz alikuwa amekula sumu. Madaktari wakashauri kwamba Dimpoz apelekwe India au Afrika Kusini, ambapo kunapatikana vipimo muhimu anavyotakiwa kufanyiwa ili kuconfirm tatizo lake. Ndipo Dimpoz akapelekwa Afrika Kusini, ambapo huko madaktari wakampima vipimo hivyo na kufahamu kwamba Dimpoz alikuwa amlisho sumu na imeharibu mfumo wa kupitisha chakula kooni. Akaambiwa anatakiwa afanyiwe upasuaji mkubwa wa kubadili kabisa mfumo wa kupitisha chakula na kuwekewa mfumo mpya. Kwa hivyo baada ya wiki kadhaa za vipimo zaidi na maandalizi, hatimaye Dimpoz akafanyiwa upasuaji wa kuondoa mfumo wa kupitisha chakula wa asili, na madaktari wakakata sehemu ya utumbo wake mdogo na kutumia utaalamu wa kuunda sehemu mpya ya kupitisha chakula kwenye koo. Dimpoz akakaa hospitali kwa wiki nyingine kadhaa na kisha kuruhusiwa. Joe akamchukua tena na kwenda kumuuguza nyumbani kwake Mombasa. Lakini akiwa huko Mombasa, Dimpoz alizidiwa tena na kuwa mahututi na kulazimu kusafirishwa kupelekwa nchini Ujerumani, ambako alitibiwa kwa wiki kadhaa na kurejea tena Mombasa. Baada ya hali yake kutengamaa, ndipo akarejea Tanzania kuendelea na maisha. Uzuri Dimpoz ni mtu wa watu na ameishi na watu wengi vizuri hapa mjini. Kwa hiyo aliporejea tu, tajiri Galib, mmiliki wa makampuni ya GSM, akamuita na kumpa mchongo. Akamweleza kwamba anajua kwa mitiani iliyompata hawezi tena kufanya shughuli za mziki kwa ufanisi kama awali. Kwa hiyo anataka kumpa fursa ya kufanya kazi na makampuni yake ya GSM. GSM walikuwa na mpango wa kufungua agency ya kufanya matangazo. Kwa hiyo jukumu hilo akamkabidhi Dimpoz kusimamia shughuli zote za utendaji wa hiyo agency. Akapewa jukumu la kusimamia ufanyikaji wa matangazo ya kampuni zote za GSM, kutengeneza promotional materials zote katika kampuni hiyo, kuendesha kurasa za kijamii za makampuni, kusimamia endorsement na mikataba ya GSM na wasanii na watu mashuhuri, na kampuni kufanya kampeni mbalimbali za kukuza brandi ya GSM. Na kwa kusimamia majukumu haya, Dimpoz akapewa pasenti nzuri sana toka kwenye faida inayotengenezwa na hii agency, na ndiyo inamfanya Ommy Dimpoz anaishi maisha mazuri kweli kweli, watu wakijiuliza anapata wapi pesa. Dimpoz amekutana na mitihani mikubwa mikubwa kwenye maisha yake yote, tokea akiwa anakuwa utotoni kwenye maisha ya shida mno na kumpoteza mama yake mzazi na kutelekezwa na baba yake mzazi, lakini bado akapambana na kutimiza ndoto yake ya kuwa mwanamuziki mkubwa. Hata alipopata mtihani wa kuharibika koo, mahala ambapo ndio sauti inapita, hivyo watu kudhani ndio ingekuwa mwisho wa safari yake ya muziki, lakini bado ameendelea kukomaa kwenye muziki, na hata hivi juzi tu ametoka kuachia albamu mpya. Vyovyote vile unavyoweza kumchukulia Dimpoz, lakini huwezi kukataa kwamba ni mfano hai wa mtu madhubuti, na kwenye maisha yake halijui neno kukata tamaa. Jina langu naitwa Dennis Nono.